mataifa ulimwenguni, nchi tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mwatu wa majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikeki ya jaa Tanganyika, ila mpyodiza toka Ulaya. Kwa university na wenye ujuzi, ufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja, wapora wala rushwa wadui. Nasikitika ninalia juu ya inchi yangu Kongo. Hei raisi, chukua mzigo wa taifa baba ulinue. Mawaziri, chukue ni jukumu taifa letu la watazamia. Maliwali, juwe ni ya kwamba unio mda wa kujenga majimbo. Ninyi mabunge, msilale tena, uni mda wa kutetea taifa. Askari jeshi wazifa wenu, kulinda inchi na raia wake. Viongozi wa inchi mwakani, ni akina nani wanao stahili uchaguliwa wawe viongozi? Maana wengi watajitokeza na hotuba nzuri zenye unafiki. Mkinichagua mimi fulani, kila mkongomani atakuwa na gari. Mkinichagua mimi fulani, barabara zote nitazijenga kwa mwaka. Msichague yule ila ni mimi, nitaongeza mishahara kwa mia. Watu wa Kisangani mkinichagua, mtajenga kilalo Makiso hadi Lubunga. Mkinichagua mimi fulani, watoto wenu watasoma kwa bure. Kongomani mwenzangu, kumbuka magumu ambayo tumepitia hii miaka yote tangu koloni. Na Mungu wa mbinguni anatupatia fursa ya uchaguzi. Sasa fungua macho. Usidanganywe na zawadi au maneno maneno. Usidanganywe na tumaharagi au tusukari na chumvi. Tumakayabu na vitenge. Lakini tupige magoti, tumsi Mungu atuongoze ili tuchague viongozi wanaostahili kwa taifa hili. Labda siku moja aibu yake inaweza kuondoka. Oh Yesu wangu, saidia taifa la Kongo. Wakongomani tuna uchaguzi wa viongozi wa inchi mwakani. Ni akina nani wanaostahili kuchaguliwa wawe viongozi? Maana wengi watajitokeza na hotuba nzuri zenye unafiki. Oisu, tutawajuaje hawa? Ongoza baba.